mwanadamu, masikini roho yangu, na kufa najiona. Sasa nisikilizeni, kazi yetu ni hii moja. Nataka tumfuatilie kila hatua anayopiga, tuwe nyuma yake. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Ni mkuu wangu, nitaongozana na wewe. Kwanza wewe utozeheka, hata si ukizeheka utanifikiria mama. Kweli? Umenichekesha kisipala. Umepatia miondoka. Unalipa kazi ngumu. Ile mkuu mzuri. Acha Mungu hii. Huyu akinipa nikaweka ndani. Acha Mungu stoki. Mwanya katotoka mwanya kakichawi. Ila mwanangu kurudi nyuma. Kumbe sio Aneti. Mwanangu mimi yani nafikiria mbali. Nikikumbuka tulivyomweka chini tumbake. Halafu yani hivi tulikuwa tumemweka chini. Tulikuwa hatujamweka chini. Tumemshikilia hapa kageuka gogo. Ila penyewe kwa kweli kazi nyingine mbona ngumu? Sasa sidhani kama hii kazi tutaiweza. Sisi cha kufanya, tukishindwa tunakimbia. Kama kawaida yetu. Tupotee au tukimbie? Tupotee na sisi. Dada, ulienda wapi? Maana wakati natoka nje nilikuacha ndani. Ghafla naingia ndani sikukuti. Ulienda wapi bila taarifa? Unajua kuna muda waga sikuelewi kabisa. Yeye utoka umefika, nikikuuliza unijibu chochote. Na umekuta baba hayupo hata kuniuliza ni wapi alipo hamna. Hiyo ina maana gani?
Mbona unashindwa kumuelewa kabisa? Au niamini maneno ya Queen Karen kuwa wewe sio dadangu? Maana dadangu hakuwa hivi. Hii ndoto ina maana gani? Na kwa nini nimeota hii ndoto? Hapa naona huu ndo muda wangu wa kuzitumia nguvu zangu. Elizabeth, njoo. Kaa chini. Ba mdogo, popote ulipo njoo tufanye mpango wetu. Binti yangu Upendo, inatibidi tumfanyie tambiko binti huyu ili aweze kuzitumia nguvu zake vizuri, ili mchawi yoyote asiweze kumpola. Maana tusipofanya hivyo anaweza kupatwa na matatizo makubwa sana. Ni kweli, hilo halina pingamizi. Sasa hapa nimegundua kitu. Kumbe binadamu wa ulimwengu huu na binadamu wa ulimwengu wetu wanafanana. Hii inasikitisha sana. Paka dadangu Zari namkuta huku. Sasa hapa nimegundua kitu. Nataka nikibadilishe kijiji kuwa kama jehanamu ya moto. Kichwa chini, miguu juu. Yaani mpaka mseme. Binti Elizabeth, ninakuomba upite mbele hapo upige magoti.
Binti yangu Upendo, kazi tayari. Elizabeth, nyenyuka. Nenda ndani. Subirini. Nahisi tunayemtafuta atakuwa huku. Nifuateni. Sikilizeni. Hisia zangu zinaniambia tunayemtafuta yuko katika eneo hili. Najua uko hapa. Jitokeze. Nataka kukuona. Kumbe usikiwe kenge? Na maana usikie amri ya mkuu. Mr. Moka, jitokeze tumchekele mbali. Jitokeze. Uje tukushone. Wege wewe. Mkuu. Mkuu. Au turudi tukajipange huko. Nimejitokeza. Una shida gani? Au unataka nini kutoka kwangu? Haiwezekani. Inawezekana vipi nguvu zangu hazijamzuru? Hapana! Mke wangu, wanangu, nimewaita katika kikao hiki kwa lengo moja tu.
nataka niwasuluhishe ili msiwe na tofauti za aina yoyote. Ni kweli kabisa. Wanangu, nimwasikiliza tofauti zenu kila mmoja, lakini naomba muwe kitu kimoja. Baba, mama, toka tumeanza hiki kikao sioni aina yoyote ya usuluhisho mlioifanya hapa. Zaidi tu mnasema tuwe kitu kimoja, na kuwa siwaelewi. Mwanangu, namaanisha muelewe kaka yako, usimkatalie na muwe kitu kimoja. Mama, labda tu nikwambie kitu ambacho uko ujui. Mimi nina misimamo yangu na katu haitokaa ikabadilika. Kwanza ulipaswa kukaa naye umweleze, anielewe kwamba kesho tunahitaji kuondoka na sio vinginevyo. Ikaru, macho yanaona mengi, mengine siri yangu. Dunia tambara bovu na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona, moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki, ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru, maono yangu Ikaru, chuki za wanadamu Ikaru, masikini roho yangu Ikaru, na kufa najiona.